Leo bana tuko na movie yetu hapa inakuja kwa jina la Colon. Usichokijua tu ni kwamba director aliyeshoot Train to Busan ndio aliyeshoot movie yetu ya leo Colon. Sasa story inaanza hivi. Ilikuwa katika ukumbi mmoja, jamaa analipresent viruses ambao waliweza kuwatengeneza, wanaweza kumwamsha mtu aliyekufa. Lakini nyuma ya pazia ni kwamba research hiyo ilifanywa na dogo mmoja hivi, lakini alienda kuipresent ni kaka mtu. Na dogo alipojaribu kwenda kumfuata kaka na kumuelewesha kwamba aachane na hiyo issue, amwachie dogo peke yake, kaka alikataa. Sasa dogo akachukua sindano ambayo ilikuwa ndani yake na viruses na kumchoma kaka yake, na ndipo mazombi yalipoanzia hapo. Anyway, serikali ikatangaza kwamba walioko ndani hataruhusiwa kutoka nje kwa sababu wataambukiza wale mazombi kwa watu wengine. Sasa na walioko ndani wanatakiwa wafanye jitihada zote waweze kuendelea kuwa salama. Lakini mmoja kati ya mfanyakazi wa ule kaka wa ule dogo, jamaa ambaye alitaka kurepresent zile viruses, akatoa ushauri kwamba twendeni floor ya 3 huenda tukapata msaada kule. Walipopanda hadi floor ya 3 katika chumba tu kidogo pale cha sehemu ya kutoa haja ndogo na kubwa choo, yani wakaweza kumkuta dogo mtu amejifungia mle ndani. Walipoweza kumtoa nje, baadhi wakasema tumuue, baadhi wakasema hatuwezi kumuua, ndio tumpeleke kwa serikali ili aweze kutoa tiba ya hawa mazombi ni ipi. Baada ya kumkamata dogo na kutaka kumpeleka nje kwa serikali ili aweze kutoa siri tiba ni ipi ya hawa mazombi, dogo aliendelea kujitapa na kuambia kwamba humu ndani hamtaweza. Na moja kati ya vitu alivyokuwa anajigamba ni kwamba mazombi hawataweza kumngata. Akaweza kutoka nje na wale mazombi walimwangalia tu wakahisi kama ni zombi mwenzao. Wao wakabaki wanashangaa hapo kwenye CCTV room, wanabaki wanashangaa. Sasa dogo alienda paka kwa kaka yake na wakaweza kuongea. Hii inaonyesha jinsi gani dogo anaweza ku-communicate na wale mazombi. Sasa mistake ikatokea moja. Kaka mtu akaweza kumngata dogo, lakini dogo akabadilika kawa nusu binadamu, nusu mtu. Sasa ikapelekea situation nyingine ikaongezeka kwamba yule dogo ana uwezo wa kuwaita mazombi. Yaani anaweza kawa yuko hapa akawaita mazombi wafanye kitu yeye anachokitaka. Na tumeona pale kwenye ile scene moja yule dada akaamua kupropose dogo afungwe macho. Huenda yale macho yake ndio anatumia kwa control wale watu. Sasa ilivyozidi kwenda wanatafuta njia ya kutoka, lakini kila wanapopita mazombi pia wanazidi tena kuwafuata. Ikafikia stage dogo akaweza kujifungua zile pingu alizokuwa ameweza kufungwa na kwa control wale mazombi kuua binadamu wote, akawa amesalia mdada peke yake. Hata timu ya uokoaji ilivyokuja, yule mdada ilimtelekeza ikamchukua dogo peke yake ambaye ndio anayehusika kutengeneza tiba. Lakini cha ajabu ni kwamba polisi wote waliokuja kutoa msaada wakang'atwa wakawa mazombi, lakini dogo akawa control wasijifanye kama mazombi, wajifanye kama binadamu wa kawaida waweze kutoka nje. Kwa watu walikuwa wakiangalia kwenye cameras wanahisi ni binadamu tu wa kawaida. Na walivyofika nje ambapo kulikuwa kuna halaiki ya watu, sehemu ambapo wametengeneza ile timu ya uokoaji wameweka camp ndogo, binadamu wote walikuwa pale, waandishi wa habari wakang'atwa, mazombi wakazidi kuwa wengi. Lakini yule dada wakati amefanikiwa kutoka kwenye ile jengo aliweza kutumia mbinu moja. Alichukua nguo ambayo ilikuwa ina damu ya wale mazombi na kuivaa. Baada ya kuvaa vile, mazombi wote wakamwaona kama vile yule dada ni zombi mwenzao. Sijui unaona, kumbe inaonekana kabisa mazombi wa sasa hivi unaweza kutumia triki kidogo tu ukaweza kuwadanganya. Sijui unanipata hapo. Anyway, akaweza kumpigia mke wa yule jamaa wa kwanza kabisa tumeona pale kwenye scene namba 1, anabadilika na kuwa zombi na kumwambia kwamba huyo dogo mkamata ndio organizer wa hawa mazombi, anaweza kufanya kitu chochote. Lakini serikali ikaendelea kumpinga na kuamini kwamba yule huenda akawa na uzombi ndani yake. Anyway, siwezi kumaliza kila kitu, siwezi kuelezea chote. Mwishoni zaidi tunaona yule dada alitengeneza trick fulani hivi ikapelekea kifo cha yule jamaa, na baada ya jamaa tu kufa ikapelekea wale mazombi wote kustack, yani kuganda. Hebu tupate kuona kidogo tu hapo ilikuwaje. Umeona hapo hivi kuna mazombi, kuna kama zombi mmoja hivi ameweza kusheki kidogo. Huenda labda kuna namba 2 baadaye inaweza ikatoka. Sijui itakuwaje. Usichokijua tu ni kwamba hao mazombi wamebi modified. Wale mazombi wa kwenye Train to Busan tuliweza kuona hawana uwezo wa kuona usiku mpaka kwenye mwanga. Lakini mazombi wa sasa hivi tunaweza kuwaona hata usiku pia wanaweza kuona, lakini pia wana kile kitu kinachoitwa linking to each other. Yani linking to each other tuseme
fanya mawasiliano, unaweza kaorganize kitu na wakakifanya kwa pamoja. Moja kati ya scene tumeona pale wameorganize, wanajaribu kuvunja kile kioo pale. Ndio tofauti kati uliopo wale mazombi waliopo kwenye Train to Busan na mazombi waliopo kwenye Colony. Mimi natumia Movie Box kuangalia movie hizi. Sijui wewe unatumia application gani kucheki movie zako.